She was very proud of the water at 3 a.m. each day to Mars until the 25th August 2022. Minister wetu Raila Amolo Odinga na waheshimiwa wote ambao wamefika mahali hapa na wasalimu hamjambo. Bwana wetu asifiwe. Hallelujah. Hebu tuinue mikono tusalimiane. Bwana apewe sifa. Leo kwa sababu ni siku kubwa kwa mama wetu ambaye amekuwa kiongozi aliyeheshimiwa na hata katika kanisa kwetu kama vile tumesikia ushuhuda, kama tumesikia historia yake, ni mama ambaye tulikuwa tunampenda sana. Ni mama ambaye alikuwa ni mhubiri pamoja nasi. Na ni kwa sababu mtu Biblia kwa sababu Biblia kulingana vile Biblia inasema ka mtume Petro alitueleza vizuri ya kwamba mwanadamu ni maua na yanachanua yanashanuka na tena yananyauka. Na siku hii ya leo hatuko na huyu dada wetu. Kitu kimoja ambayo ningetaka tuchue kwa sababu Biblia inatueleza vizuri katika kitabu na nikataka tusome hicho kitabu. Katika Wakorintho 5 mstari wa kwanza. Maana tuwajua ya kuwa nyumba na maskani yetu iliyo dunia hii ikihari kwa mikono iliyo ya nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele biguni. Bwana wetu asifiwe. Siku hii ya leo mtumishi Paulo ama mtume Paulo aliweza kutueleza ya kwamba hii mwili ambao tuko nao unafananishwa na hema. Hema hii ambayo tuko nayo siku hii ya leo kwa mahali ilipotolewa. Hivyo ndivyo alivyotuambia mtume Paul ya kwamba hii na hawishi sana, hawishi milele, ni kwa sababu kuna siku ya kuondolewa. Bwana wetu asifiwe sana. Na siku hii ya leo ningetaka tuone kama hii mabao tuko nayo siku ya leo unaweza kuona iko na tumashimo kidogo kwa sababu pengine imepigwa na upepo mkubwa na inaweza pia pigwa na mvua mkubwa, na hivyo wakati mwingine haiwezi kaa sana. Hivyo ndivyo mwili wetu ama maisha yetu ilivyo, na ni kwa sababu ya hivyo ninaona